Hatimaye ni sema lolipo na kama halipo lipo njiani. Hapa nikisema kwamba BITU BIKO bien official music video tare meshaingia YouTube masaa 24 tare mesha kamilisha viewers. Hapa nikisema kwamba zikiwa ni kati ya 14,267 ni kama tare mesha tosheleza hivo. Hapa nikisema kwamba imeonekana YouTube channel kuanzia tare 25 mwezi wa 5, 2023. Nikisema kwamba BITU BIKO bien ni goma ambayo napatikana kwa ke Mr. Champagne. Nikisema video director ni Andy Bankos. Nikisema kwamba wana jamami mtu wa Kongo mpaka Bujumbura ili kuja kabisa kukamilisha na kuweza kubless nyimbo yake Mr. Champagne. Na nikizani kwamba amesema BITU BIKO bien ya kuweza kumsahau pia. Hapa nikisema kwamba kwenye msemo wa mtaani tunasema yule ambaye anampenda lakini asopendwa. Hapa nikisema ni moja kwa moja unaweza kumuita Kajala Masanja. Nikumbushe kwamba Mr. Champagne ni moja ndani ya brand kubwa hapa East Africa kutokea nchini Burundi. Hapa nikisema ni nguli wa mziki wa Burundi. Hapa nikisema moja kwa moja tuanza kuwekana vizuri kwa BITU BIKO bien. Ni kwamba ni ngoma ambayo ameahidi sana baada ya kuweza kuposti kwanza Bend the Sen ya Kajala. Ni nyimbo ambayo alifanyia Tanzania kwenye press conference ambayo alifanya. Ameweza kusimulia zaidi ubora wake na utafauti wa music industry ya Buja Flavor pamoja na Bongo Flavor. Na amekuwa ni mtu ambaye amesikika sana na amekuwa ni mtu ambaye ameweza kubrand kazi yake kupitia music ya Burundi kwa lengo ya kuinua mziki wa hapa nyumbani. Nikisema kwamba Mr. Champagne kama angalia anaitwa ngoma na kama ngoma haitopanda kivile. Na hapa nikisema nigusie kidogo nyimbo ambayo imepatikana YouTube channel yake kuanzia tarehe 10 Avril 2023. Hapa nikisema ni nyimbo inaitwa Kajala. Ni nyimbo ambayo imeta fan base fulani kwenye entertainment ya Buja Flavor. Ni nyimbo ambayo ina viewers 143,920. Moja kwa moja nikisema kwamba alifanyia kama direct wa nyimbo hiyo ilikuwa ni Eris Msava kutoka Tanzania. Ni moja kwa moja kabla hatuja kwenda huku wala huku, tuingilie tena comment fupi ya Mr. Champagne kupitia BITU BIKO bien. Wanakuambia kwamba nyimbo hii itapigwa wapi? Ni kitu ambacho kinaweza kushangaza baadhi ya watazamaji wa nyimbo za Mr. Champagne. Tunaanza na comment, tunasoma comment 10 ili kabisa tuweze kuagana na kuweza kuwekana vizuri. Comment ya kwanza nasema wiwi Mr. Champagne. Ya pili nasema la force another chief devre BITU BIKO bien sana. Thanks sana. Mwingine anasema super clip evitu juste la brutalité quand vous dansez. Kifaransa sio cha kwangu. Kisha anakwambia sino félicitations pour la réalisation. Andi aje kufanya utoto bro. Afu mwingine anasema mwingine anasema mzee wetu Mr. Champagne, congratulations kwa ngoma yako kali. Mungu akusaidie na akupe maendeleo mazuri katika sanaa yako. Sisi mashabiki tunakusupport sana. Tukumbushie kwamba Mr. Champagne aliweza kupost kwenye status yake ya WhatsApp akasema wote ambao anataka kunisupport anaweza katuma $10 ili ngoma ya BITU BIKO bien itoke. Je, ni kweli Mr. Champagne anaweza kuwa amefanya video kwa deni? Sidhani kama inaweza kuwa hivyo. BITU BIKO bien sana, congratulations Mr. Champagne. This is another level. Ingine inasema courage trop mon cher frère du tellement. Ingine inasema nipatie link zangu za nipatie like zangu za Zambia Rusaka na kubali sana nyimbo ya BITU BIKO bien. Nikushukuru sana wewe tena umeshabonyeza button nikundi kuchini ya video yangu inaandikwa ni Drama Films Production. Tukumbushie kwamba msanii Chipkiz kutoka Burundi Dramati amewasili nchini hapa nikisema amefika kwenye kituo fulani cha sehemu fulani. Hapa nikisema kwamba ameenda kupiga show Brussels. Amepokelewa na Ange Minos pamoja na Bella. Niseme kwamba usikose kusubscribe to YouTube channel yangu inaandikwa ni Drama Films Production. Stoke. Okay.